Hivyo ndani ya nyumba uwe una mwanamke, swala umezubaa kidogo, kushaadhiniwa mume wangu swala, utakosa jamaa, nenda msikitini kuswali. Alfajiri umepitikiwa kuamsha, amka nenda kaswali. Wakati mwingine qiyamul layl, amka angalau rak'a mbili swali. Wa hakadha, huu ndio mwanamke. Ama mwanamke ambaye hafurahi, basi ninaolewa nshekhe tu, mvi kanzu tu, hatuna raha ndani ya nyumba, yakija kutwa nkanzu tu, hata shaini. Sikia, sasema hivyo mvi kofia, yeye mvi kanzu, tena vikanzu fupi fupi hivi. Wanawake wengine wako hivyo, yani yeye badala ya kukutia moyo katika kushikamana na dini yako, yeye ndio afanya nini, iwa kuvunja moyo ili uachane na dini yako. Na wako ambao baada ya kuoa, mtu alikuwa na ndevu zake vizuri sana, baada ya kuoa tu amenyoa clean shave, hana kitu nini, wallahi alhurma ya akhi galat daruri tahliqa wala talaq. Na anasema bwana, nkate ndevu ama ni mwati mwatile mbali, kwani wako ngapi kina wanaotaka kuolewa? Wengi sana, tena waheri kuliko yeye. Kina naambiwa bwana, naambiwa wallahi tushaona ndugu zetu baadhi yao, mtu amenyoa zile ndevu. Kwa nini bwana afanye hivi? Asema bwana wife. Ha, Allah subhanahu wa ta'ala kuamrisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasema wife nani? Na kuna mmoja anazungumza naye, wajua bana sisi ni wale wale. Nani wale wale? Ya wallah bibi HB. Yakubali mbele za watu. Na kuna wengine kila akikae mbele za watu wenzake, bibi yangu anasema. Wewe una nini wewe? Si ugua wazimu wewe? Tartibu Sheikh. Wako watu aina hii. Mbele ya wanaume wenzao wao ni hivyo tu. Na basi uko nyumbani ufurahie ukisikia wewe mumeo akienda kwa wenzake. Daima kutaja tu. Sendo mafkhara.